wale wanajua mambo ya vile mambo ya Brian Shira, mimi nawaachilia wachuguse kifo ya Brian Shira. Yule anataka kuifuata awafuatilie mpaka mwisho. Mimi na Baba T na Mama T, nasikia mkiagea ati mnajua sana mambo ya familia. Hiyo mambo ya mafamilia mmejua, muendelee nayo kusema. Na ndio ni nyinyi mnaijua. Mambo ya familia mnaijua mali ikua. Muendelee kusema. Lakini mimi wa Kenya wote wale wanajua mambo ya vile mambo ya Brian Shira, mimi nawaachilia wachuguse kifo ya Brian Shira. Yule anataka kuifuata awafuatilie mpaka mwisho. Mimi nawampea ruhusa. Juu hawa wamenikosea heshima. Waniongeleza kama watoto wao. Na mimi sina mtoto wa rika yao. Watoto wangu ni kubwa kuliko hawa. Na wananisubua hata silali, hata sikuli. Hawataki kuniona na nikiongea na mtu wa TikTok hata mmoja. Hataki wa mtu wa TikTok waingie hapa. Sijui wanafikiria wanakuja kufanya nini. Hiyo tu. Mfuatilie mambo ya Shira. Yo guys, ni Ajo Bidandela hapa na Justice for Shira, Viva Shira. Justice for Shira. Justice for Shira imeanza officially and Shosho Anamon. Basi hizi yako strong na amesema anataka kujua nini liuwa mjuku wake. So guys, Shosho amesema kidete and we are starting this officially. Follow at Obidandela, I'll be giving you more updates. Tunamkia kesho DCI at, and tunaenda pia Karura Police Station. We need to know hiyo phone ya Chira ambayo ina tunazungushwa. Juu simu iko wapi na nalipatia mara laini imepotea. Hiyo simu iko na maneno and we are starting from there. Justice for Shira guys, tupige suti, nimeka logo ya Justice for Shira, unaweza screenshot ama useme nikutumie kuweke profile. Eventually we will get the truth of all this matter. Is about time. The difference between the truth and us ni hiyo time tu, time peke yake. Follow to Bidandela, Shira clan to the world. Wala mbomu respect Shosho, Mungu azidi kuwabariki sana.